Hey, niaje ma bro? Safi. Uko fiti? Uko fresh bariga. Okay, mimi naitwa Brian. Eh. Na nilikuwa napita pita hiyo mtaa yenu. Mimi ni mgeni huku hivi natafuta kazi. Yeah. Niweza pata kazi? Kazi ipo. Hmm? Kazi. Kwanza bro, unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya kurep makuku hata punda. What? Eh. Na wewe? Mimi nafanya kazi ya ndani. Kazi ya ndani? Yeah. Kazi ya ndani kama gani? Kupita na wanawake. Umebani.